na Atalanta Academy imeshirikiana na Kenya Rugby Union kwa maandalizi ya mashindano ya raga ya Safari Sevens ambayo yameratibiwa kuandaliwa kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi huu mjini Machakos. Ushirikiano huo utawapa mashabiki wa raga nchini na kote duniani kutazama mechi za raga za Safari Sevens moja kwa moja kwenye runinga ya TV47 na mitandao yote ya kijamii ya Cape Media. Zaidi ya timu 20 zitamenyana, huku mabingwa watetezi Kenya Shujaa wakilenga kutetea ubingwa wao. We've just signed an MOU with Kenya Rugby Union today, and the purpose of that MOU provides us an opportunity as Cape Media to provide coverage, to provide content for our viewers during the Safari Sevens International Rugby Tournament at Machakos this coming weekend. We're extremely happy to have partnered with Cape Media. This is the 26th edition of the Safari Sevens. We are going to have a total of 15 teams spread evenly between men and women. Part of what we hope to achieve with this partnership is just visibility for all the games, visibility for the teams, and in general, get as many people watching the 26 Safari Sevens as possible. Kwa mashabiki wote wa raga hapa Kenya, barabara zote weekend hii zinaelekea kule Machakos, Friday, Saturday, Sunday. Utaipata kwenye radio yako, Radio 47 na TV 47. Tupatane Machakos. Furaha, kujibamba, everything good. Muyadho chema saku, ukaimu one kinze, kitu more fire. Kama unaweza fika macha, wewe fika macha. Patana na sisi hapo, tupige picha, watch rugby, uone watu wakiinuana huku na wana celebrate, hawakasirikiani. Hizo unaona wapi kama sio rugby? We, hoka masaku, we are waiting for you. Move fire. Na mtazamaji, utakosaje? Sisi tutahakikisha tunakupeperushia mubashara kupitia TV47, Radio 47, TV47 Digital kupata matangazo hayo kutoka Machakos mubashara. Kwenye taarifa nyingine, mashirika ya